imeelezwa kuwa Tanzania atakayejihusisha na vitendo vya uvunjifu wa amani atakiona cha mtemakuni. Hayo yamesemwa na waumini wa dini ya Kiislamu walipokuwa wakiuaga mwaka 2018 na kukaribisha mwaka 2019, ambapo shughuli hiyo iliambatana na dua. Hapa waumini wanaeleza. Kwa jina naitwa Hamis binti Ali wa Musa, natokea Vingunguti, Dar es Salaam. Nimekuja kushiriki katika dua ya kufunga na kufungua mwaka katika kituo cha dua Mustajaba. Dua hii ni maalum kwa ajili ya kuiombea rehma na amani nchi yetu. Tunaombea amani rais wetu kipenzi John Pombe Magufuli. Pia tunaomba amani nchi yetu izidi kutawala. Mimi naitwa Mariam Abubakar Ismail, natoka Kirungure na nimekuja hapa kushiriki kwenye dua ya kuiombea nchi yetu na kumwombea kipenzi chetu rais wetu mpendwa Magufuli, na kumwombea pia shehe wetu mkuu wa Tanzania Mufti Ali bin Zubeir. Amefanya mengi mazuri, anatusaidia, anatuombea, na Magufuli pia anatuombea sisi wa Tanzania wote. Tunamshukuru, hatuna budi kumsifu na hatuna budi kuungana naye kumuunga mkono mpenzi wetu Magufuli. Kwa jina anaitwa Mwanamkuu Mohamed Hamza. Tumesimama hapa, tumekuja leo, tumekusanyika leo kwa ajili ya kuombea nchi yetu amani na upendo uzidi kuongoza. Tunamwombea rais wetu Magufuli azidi kutuongoza kwa heri, Mungu ampe nguvu. Tunamwombea nani, Mama Samia Suluhu. Mwenyezi Mungu katujalia kutupa rais, makamu wa rais wa kike, anatuongoza vizuri, anatusimamia mambo yetu ya wanawake vizuri. Mungu ampe uwezo, ampe upendo, ampe nguvu ya kutusimamia vizuri mambo yetu wanawake. Kwa jina naitwa Aisha Idrisa Masanja, natokea Chanika. Tumekuja kumwombea dua rais wetu Magufuli, mkuu wetu wa mkoa Makonda. Tunamshukuru Makonda kwa kazi zake nzuri, tutazidi kumwombea dua anavyotutetea sisi wanawake. Mungu amzidishie, amtie nguvu, amzidishie umma. Mimi naitwa Salum Saidi Salum. Mwanzo ya kuwepo hapa nashukuru Mwenyezi Mungu ajaalie kwa kituo chetu hiki kinaitwa Duaa Mustajaba. Kwa hiyo inshallah tunasema kwamba yale tunaonelea kwamba kituo hiki tumekifungua ni muhimu sana kwa ajili ya kuombea watu mbalimbali kwa dua pamoja na nchi yetu, kwa sababu nchi za wenzetu nyingi sana zimepata na maafa, lakini sisi nchi yetu kuweza Mwenyezi Mungu aje atupie maafa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu anielekea na kheri, hali hii iendelee hivi hivi, na tunamwombea kheri ndugu yetu Magufuli. Mwenyezi Mungu amuongoze kwa salama na amani, amepushe na mitihani mibaya, na baadhi ya viongozi wengi sana mashaka zetu hao, Mwenyezi Mungu inshallah awaongoze kwa kheri na salama na amani. Kwa hiyo sisi tunaomba kwamba kituo hiki kiendelee kuuza mizungu na watu waje wafanyiwe dua mbalimbali, ili Mwenyezi Mungu inshallah akuondoshe matatizo ya duniani. Mazungumzo ya kuwepo hapa katika kituo chetu cha dua Mustajaba leo hii, tunafanya dua ya kukaribisha mwaka mpya. Kwa hiyo tunakuomba Subhana wa Taala wajalie kiongozi wetu Magufuli nani, mkuu wa mkoa Makonda, wape afya njema, wape baraka katika kutuongoza sisi mwenyewe kwa uongozi wa Mwenyezi Mungu Taala. Na umpe baraka Shekhe Twaha katika kituo hichi atuongoze vizuri. Na mazumuni ya kuanzisha kituo hichi ni kuwaombea dua Waislamu wote. Kama unavyoona nchi mbalimbali zina vita, zina maafa, lakini tunashukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Taala, kwa baraka dua hizi tunasoma hapa, basi tujalie nchi yetu Tanzania iwe na amani kwa uwezo wake Subhanahu wa Taala. Na tunaomba kituo hiki kidumu na kudumu. Na mnakaribishwa Waislamu wote kuombewa dua. Naitwa Hassan Bakari Hassan, anaishi Kinyamwezi. Siku ya leo mazungumzo kukutana hapa katika kituo chetu cha Duaa Mustajaba. Kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Taala kwa uwezo wake na utukufu wake kwa kuweza kutubakisha sisi tukiwa salama toka Januari mosi 2018 mpaka leo kufikia Desemba 31, 2018.
tukiwa tuko na amani, afya nzuri, nchi yetu imetulia. Sasa lengo kuu ni kuanza kabisa kuomba dua kumshukuru Mwenyezi Mungu aweze kutufikisha mpaka leo tukiwa tupo katika hali ya amani na salama. Sisi wenyewe pamoja rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, makamu rais Mama Samia Suluhu Hassan, waziri mkuu Kassim Majaliwa Kassim, na mkuu wetu wa mkoa Bwana Paul Makonda, Sheikh wetu Abubakar Zubair na Sheikh wetu wa mkoa Bwana Musa Alhadi Musa Salu. Yote ni kuombea dua kama sasa kuwalinda na mabalaa na shari na fitna wadua kila aina tangu Januari mpaka leo kufikia Desemba 31, na lengo lake pia ni kukaribisha mwaka mpya mwaka 2019. Tunaanza Januari mosi 2019. Kuanzia hapa tuna kwa dua hii leo tunatakiwa kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais, waziri mkuu na mkuu wetu wa mkoa na vyombo vyetu vyote vya dola ikiwemo mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama akiwemo na IGP. Hao wote tunaombea dua Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, waweze kuwa na nguvu ya kufanya kazi yao vizuri, kusitokee fitina yote na kusitokee uadui wote. Na kama kuna adui yote anataka kufanya adui viongozi wetu hao, kwa baraka ya dua hii tunasimama kuanzia Januari hii mosi, Mwenyezi Mungu amwangamize adui huyo, nchi yetu ikae kwa amani na salama. Ingine pia tunakaribishwa wananchi wote wa Tanzania, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, Waislamu na wasiokuwa Waislamu pia waje kwa ajili kupata dua ili Mwenyezi Mungu atupe amani ya kimaisha hapa duniani na kesho akhera. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenja TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenja TV, lakini katika Twitter Ngwenja TV 1. Bye bye.